Chacha, hao watu wa soko walituomba maji kule, maji safi. Mali wanaosha samaki kule wanatumia ile maji kutoka pale kwa mto. Wewe ndio mtaalam ama unajua wataalam, wewe ndio idara yako ina usika kuhusu usambazaji ya maji. Koro wadwa ni mano mwanda losi. Koro mano bende nitire kanyo. Kane baloso chiro biira iweche chiro. Kane maloso barabara maidwa rona losi no nyisa ni ma barabara mari apindra bilosi teka loso. Kota maloso tatieko. Toki neno kaweyo keyona. Tachoma choma ngate maduwa korago piny. Okipenje ni topindra. Inmane watue iyo parani. Tichaki ngado parani ichu origi ngano nango. Dongi mwone tichi. Ne wase huyo gijogo, bills of quantity go, wari itoni mondo chokuro, ka contractor nitie kajo municipality, bills of quantity ensure no choko king, to resumption mago tijini vinyime. Tomano ka okotimore, biu.